konanga konako yembela yo tomalimambo konanga konako kumisa yo elonga telemalelo elonga telemalelo telemalelo tatomoli maboko nangaye Lord, we bless your name. Tunabariki jina lako Jehovah. Nous bénissons ton nom, Jehovah. Mwanadamu ni nani? L'être humain est qui devant toi? Acha tukuinue. Laisse-moi t'élever. Acha tulibariki jina lako. Laisse-moi bénir ton nom.
On a style. Tu mérites, Seigneur. On a style. Rabashata. On a style. You deserve, Lord. On a style. You deserve, Lord. On a mungu. Jesus. Nakuna mungu mwingine aliye kama na wewe. Emmanuel, tunabariki jina lako. Tumeishi uwepo wako. Asante kwa sababu uko pamoja nasi. Merci Jesus. Sababu kwa sababu wewe ni mwema. Thank you Jesus. Na kuna Mungu aliye kama na wewe. Haleluya. Utukufu wote kurudilie wewe. Oh Jesus. Zungumuza na taifa lako. Haleluya. Tunataka tukuone asubuhi ya leo. Oh my goodness. Tunataka kusikia mbingu inasema nini. Oh Rabashata. Tunachoka kusikia wanadamu. Oh Yahweh. Tunataka tukusikie wewe Mungu. Haleluya. Hey, Bwana. Zungumuza na taifa lako asubuhi ya leo. Oh Jesus. Utukufu wote kurudilie wewe. Que la gloire te soit rendue à toi seul. Sante. Thank you Jesus. Esko kubete la Yesu maboko makasi. Unaweza shangilia Yesu. Mupe Yesu makofi na shangwe. Fungo la Bible. Fungo la Bible. Fungo la Biblia yako. Fungo la Bible s'il vous plaît. Fungo la Biblia yako tafadhali. Luke chapitre 5. Luka, Injili ya Luka sura yake ya 5. Premier verset. Mustari wake wa kwanza. Luc chapitre 5, le premier verset, nous lisons au nom de Jésus. Amen. Utaishia kwa mstari wa 8. Pour honorer la parole. Kwa kuheshimu neno la Mungu. Au commencement. Hapo mwanzo. Ezalaki liloba. Ilikuwa neno. Liloba ndeke la nyonso. Neno ndio iliumbaka kila kitu. Nyonso etosaka liloba. Yote inatii neno. Nyonso yoka kaliloba. Na yote inasikia neno. Etangu tozotanga. Na wakati tunasoma maandiko matakatifu. Eske eglise mobimba toko kiko tanga autwa. Je, kanisa nzima tunaweza soma kwa sauti. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Comme Jésus se trouvait auprès du lac de Génézareth. Et que la foule se pressait autour de lui pour entendre la parole de Dieu. Il vit au bord du lac des barques, d'où les pêcheurs étaient descendus pour laver leurs filets. Il monta dans l'une de ces barques qui était à Simon, et il les pria de s'éloigner un peu des terres. Puis il s'assit, et de la barque il enseignait la foule. Lorsqu'il eut cessé de parler, il dit à Simon, avance en plein eau et jetez vos filets pour pêcher. Simon lui répondit, Maître, nous avons travaillé toute la nuit sans rien prendre, mais sur ta parole, je jeterai les filets. L'ayant jeté, ils prirent une grande quantité de poissons et leurs filets se rompaient. Ils firent signe à leurs compagnons qui étaient dans l'autre barque de venir les aider. Ils vinrent et ils remplirent les deux barques aux deux points qu'elles enfonçaient. Quand il vit cela, Simon-Pierre tomba aux genoux de Jésus et dit, « Seigneur, retire-toi de moi, parce que je suis un homme pécheur, parole de l'Éternel. » Amen. Semeno tozo banda. Chuma ambayo tumeianza. Lobi toza na Saint-Saint. Kesho siku ya kwanza tutakuwa na meza ya Bwana. Meza na revelation ezo zonge la sur l'esprit de mort. Kuna ufunuo inarutia tena kwa ajili ya pepo ya mauti. Zomono na nampepe. Kunaonekana hewa. Yaliwa na fen na fea mwa oyu. Hewa ya mauti mwisho ya mwezi wa ineo. Revelation zonge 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 zonge.
Ils ont dans cela accident. Ils ont dans cela y a pas mort subite. Il y a une semaine où il a parti et à lundi. Imeonekana kwangu mwenyewe. Na muni yango. Nimeiona. Ezongi plusieurs fois. Imerudi mara nyingi sana. Na ndaku. Nyumbani. Mama muni yango plusieurs fois. Mama nabi na meiona mara mingi. Na iglise. Mukanisa. Na basali ya nzambe. Watumishi wa Mungu. Yango semeno yo. Jomana juma hii. Yaga tusambela. Ukuje tumuombe Mungu. Ekoza la pire na yuko sunga ndeko na yomoko oyaza musika topene. Inaweza kuwa maombi inaweza saidia ndugu yako mwenye iko mbali ama ndugu yako mwenye iko karibu. Eko sunga pe yomoko. Na inaweza kusaidia wewe mwenyewe. Ini faso ke babuni sio ebembe ya muto ya kufi. Mara wamekuonesha maiti ya mtu mwenye amefariki. Bazo kundaye. Wiko na muzika. Epui bafungulo miso babisa yosoko sambe la kambelo loko yukomite. Kisa wakufungue macho bakwambia ungeliomba vizuri hii kitu wainge kukupata. Na yebitu okomio kandenge nini. Sijue unaweza zisikia namna gani. Yo mtu ozo kuma. We mtu ambaye unaandika. Tuzalaki na musala lelo tozo klotire. Tulikuwa na kazi na leo tuko namaliza hiyo kazi. Tuzako lubasu la destruction des œuvres sataniques. Tulikuwa na ungelea juu ya kuharibisha kazi ya kimashetani. Il est écrit, le fils de l'homme est venu, le fils de Dieu est venu pour détruire les œuvres du diable. Imeandikwa mwana wa Mungu alikuja ili apate kuharibu kazi za shetani. Tulubaki, les œuvres du diable existent. Tukasema kazi za shetani ziko kwa kweli. Il y a plusieurs, mais on a cité que deux. Kuko mingi sana, lakini tuliongelea mbili. Premièrement, tulubaki sur la maladie et sa œuvre de Dieu. Ya kwanza tukasema magonjwa ni kazi ya shetani. La maladie ne vient pas de Dieu. Magonjwa haitoke kwa Mungu. Et sa œuvre ya diable. Lakini magonjwa ni kazi ya shetani. Mais la guérison. Lakini uponyaji hayo. Et sa œuvre ya Golgotha. Ni kazi ya Golgotha. La guérison vient de Dieu. Uponyaji hayo inatoka kwa Mungu. Et deuxième œuvre tulubaki sur la sorcellerie. Na kazi ya pili tukaongelea ni uchawi. La sorcellerie c'est parmi ba œuvre munene ya diable. Uchawi ni miongoni ya kazi zikubwa za shetani. Oyo diable azolekela pour détruire, égorger, tuer et toutes les activités ya bandoki, ce sont les activités du diable. À travers basali na ye o bazaba sorcier. Zenye shetani anapitia mjua uwe achinje afanye mabaya na kila kazi zote za wachawi ni kazi za shetani. Maintenant tulobaki malgré misala ya satana ezo salema. Sasa tukasema ijapokuwa kazi za shetani zinafanyika. Mais le fils de l'homme est venu. Lakini mwana wa Mungu alikuja. Pour détruire les œuvres du diable. Ili aharibu kazi za shetani. Faiblesse ya satana parce qu'il n'est pas partout. Udhaifu ya shetani ni kwamba shetani haiko fasi yote. Mais Dieu est partout. Lakini Mungu yeye iko fasi yote. Il est omniprésent. Mungu iko fasi yote. Yango Bible zolo baso kimi baleto misato basangani. Ndio maana Biblia inasema wawili ama watatu wakakusanyika. Akoyate meazana kati na bino. Atashuka. Lakini iko miongoni mwenu tayari. Akukita te. Atashuka. Yango moni zambe azotu na diable uti wapi. Jomana unaona Mungu anaswali shetani. We shetani umetoka wapi. Satana lubina uti kuangaika angaika na mukili. Shetani anasema mina toka jiangaikia mudunia. Cela veut dire il n'est pas partout. Ni kusema shetani haiko fasi yote. Me asala kanama antenne. Lakini anatumika kanama antena. Akoti antenne nena ndaku. Aneza weka antena juu ya nyumba. Ati antenne nena eglise muko. Aneza weka antena yake juu ya kanisa fulani. Ati angona biro. Anaweka antena mu office. Pour vous contrôler. Ili apate kuwachunguza. Oko yoka Emmanuel TV. Unaweza fata Emmanuel TV. Ubi Emmanuel Radio. Ama Radio Emmanuel. Soko komi Ruchuru. Ukafika uko Ruchuru. Sinyali nabiso ikatani. Signal yetu inakatika. Purke toko maruchuru. Ili tufike Ruchuru. Ifoto ti antene. Inaomba tuweke antena. Tumi konekte.
Sans antenne, bila antenne, et ça m'a cassé au capté biso. Ni vigumu utuskilize. Et on a prié sur les antennes et à bas sorciers dans nos familles, dans nos bureaux, dans nos entourages. Tukaomba juu ya antenne za wachawi mchama zetu maofisi zetu mazingara yetu. Et tolobaki makambo mibele sous l'inspiration du Saint-Esprit. Mais pour nous clôturer dimanche, alléluia. Et le biboy. Dieu n'était pas oublié. Mungu ayakusahau. Ou bien yomoko milobela. Dieu ne m'a pas oublié. Ajani sao. Loba amen. Amen daddy. Zambe. Mungu. Abosani yote. Aja kusao. Ndikwa natindinga na yebisayo. Jo amenituma ni kuambie. Malekele bakomba ba problem ozole kela. Ijapokuwa mavita mashida unapitie. Kubota pasi. Kuzaa ni vigumu. Msalezo simbate. Kazi ayendeke. Maladi koti na nzoto. Magonjwa imekuingia mumwini. Bitumba ipai. Vita ngambo hii. Meacharishe ngane biso na tongo lelo. Lakini amenituma nikwambie asubuhi ya leo. Que celui qui t'a créé. Yule alikuumba. Abosani yote. Ayakusahau. Est-ce qu'on peut songelanga voisin moko avant de pepe na yo? Unaweza nisaidia kuniambilia jirani anakaa pembeni yako. Parce que na zake na besoin na solo la ye, na solo na ye moko na matoi. Kwa sababu ningelipenda nimuongeleshe mimi mwenyewe kwa masikio. Na ye biseke nzambe. Nimwambie Mungu. Abosani yote. Ayakusahau. Malgré zako semble que umeli ijapokuwa inafanana ni kama imegawia meatininga naye bisa hilo kula mosali naye lakini amenituma nikwambie kama nabii wake que jusqu'à lelo paka leo nano abosani yote Mungu hayakusahau wewe esko sungelinga vuazo yebisa yebongo je unanisaidia kuambia jirani Denga comprendre te biselanga ya pembeni gisi jirani wa kushoto wa kuelewe ambia hata wa kuume basi bisa nzambe mwambie Mungu Azanzambe abiso nyonso. Mungu ni Mungu wetu sie wote. Azaka kaya yote. Aiko tu Mungu wako wewe peke. Azanzambe abiso nyonso. Eske mtu moko akoloba lokola mutoyo azana elike ya mutoyo. Je kuna mtu anaweza sema kama mtu mweko na tumaini. Na yebi uzana jeune. Najua uko mafungo. Me Biblia lobiso ko kili uzana okila il fa pa batu nyonso ba yeba. Lakini Biblia inasema kama uko nafunga Batu wasijue kama uko nafunga. Ah, siko yo ibandio muona na deja. Sasa we unaanza jiregeza regeza. Kiolia kinatongo tena. Gisi usubuhi au kukula kitu. Esko kwa hivi savoze. Unaweza ambia jirani. Zambia sanzambia bisonyo. Mungu ni Mungu wetu sie wote. Zambe. Mungu. Azanzambia biso. Nyoso dadi. Azaka kanzambe na yote. Haiko tu Mungu wako wewe peke. Bosa na wana. Sabu. Il est Dieu de nous tous. Yeni Mungu wetu shie bote. Zambia ba Chinois. Mungu wa Chinese. Zambia ba Américain. Mungu wa America. Zambia ba Européen. Mungu ya wa Europa. Zambia ba Arabe. Mungu wa Arabu. C'est le même le Dieu qui a créé les Congolais. Ni yule yule Mungu alituumba sisi wa Kongomani. Il est Dieu. Mungu. Ya biso nyonso. Ni Mungu wetu shie bote. Amen, daddy. Loba papa sakola na sakole la yo. Daddy prophetiz. Zambia chargenga na yebisa yo. Mungu amenituma ni kuambie. Abosa ni yote. Aya kusahabu. Na kanisi na lelo na koloba na mtu moko. Nafikiri leo nitaongea na mtu. E Zambia ifsinga na yebisa yo. Na Mungu amenituma ni kuambie. Nano tilelo abosa niyote. Mpaka leo Mungu ayakusahau. Esoke abosa niyote. Na kama ayakusahau. Elegi koloba ayebiyo. Ni kusema Mungu anakujua. Azomona yo. Mungu iko na kuona. E ya misatu. Na ya tatu. Kenzambo yo zo sambela. Mungu mwenye wewe uko naomba. Zambe na ngai. Mungu wa dadi. Azanzambe pena yo. Naye ni Mungu wako. Zambe ya voisin wana. Mungu wa ule jirani yako. Azape zambe na yo. Naye ni Mungu wako. Me pourquoi na solo babongo? Kwa nini nasema hivi? Place Totangi. Mahali tumesoma. Pierre. Petro. Azalaki un spécialiste ya pêche. Alikuwa mtaalamu muvuvi. Na teya verso plusieurs fois. Nishaubiri shairi mara mingi sana. Melelo lisusu zambe pesinga eloko.
Lakini leo Mungu amenipatia kitu mpya. Pierre azaka un professionnel na pêche. Peter alikuwa mtaalamu muvuvi. Abotama pembeni ya mai. Alizaliwaka karibu na bahari. Ayebi mai bien. Anajua bahari vizuri. E pêche c'est là qui métier na ye. Na uvuvi ilikuwa kazi ya Petro. Un jour Pierre kuna siku Petro na bandeko na ye na mandugu zake bake ko pêcher lokola nige ba pêcher bakendaka toujours en groupe wakaenda vua gisi wavuvi wanaendaka kuvua samaki mu vikundi e pêcher nyoso a solo aibike pêche ya bieza la kanabutu na kila mvuvi wa kweli anajua kuvua samaki mzuri ni usiku. Pierre a pêché toute la nuit. Petro akavua samaki usiku yote. Azui ata lokote. Akupata ata ka samaki. Onde tozo benga échec. Injo tunaita kushindwa. Tongo etani. Asubuhi kakucha. Pierre. Petro. Abandiko sokola file na ye. Akaanza asikua nyavu yake. Na kati échec na ye. Wakati wake wa kushindwa. Metango akenda kiko pesha zalaki na elikia na kuzua. Wakati alienda kavua alikuwa anatumaini nitapata masamaki. Mtu mmoko te akenda ko luka na elikia ya kuishue. Hakuna mtu aishaenda tafutisha na tumaini ya kushindwa. O nyoso akenda ka ko luka zalaka na esperance ke na kei pour ke na zua. Kila mtu anaenda tafutisha na kuwaka na tumaini naenda na nitapata. Meseke bizarre. Lakini cha kushangaza. Abimi maboko pamba. Akatoka mikono mitupu. Kaka Pierre te. Aiko tu Petro. Na boba zalaki na ye. Na mandugu zake walikuwa naye. E Biblia zoloba. Na Biblia inasema. Pierre. Petro. Abandiko sokola file na ye. Akaanza kusukua nyavu yake. Azonga nandaku. Iko na rudi nyumbani. Azonga nandaku. Na isheke wa zalaki na ungu. Na kushindo walikuwa naye. E amoni jana mmoko abimeli. Akakutana kijana moya hivi. Ensegna ya parole. Anayafundisha neno. Abandiko teya. Akaanza ubiri neno. Ndenge na zote ya yo. Gisi dadi iko na ubiri. Metelema ke Pierre azalaki okipe. Sasa gisi Petro alikuwa na usika. Na kusokola file na ye. Na kusukua nyavu yake. Na kati ya sheke na ye. Mukushindwa yake. Ayebi tenenge nini akosonga maboko pamba. Ajue namna gani atarudi mikono mitupu. Biblia zoloba Jezi ya pusa ni isika Pierre azalaki. Biblia nasema Yesu akamsogelea Petro. Alobi Pierre. Akamwambia Petro. Esko ko pesa ngabo watu nayo. Je, unaweza nipa mashua yako? E Biblia lu Pierre a resista kite. Biblia inasema Petro akushita. Apesie na pete. Akamupa kwa uraisi yote. Oui, c'est tout à fait normal. Kwa kweli ni kawaida. Parce que boîte ezalaki vide. Kwa sababu mashua ilikuwa iko wazi. Ezalaki ne lokote. Haikukua na kitu ndani. Ako pimele pourquoi? Atamuhimia yeye kwa nini? Imagine toi. Fikiria kwanza. Soki bwato yetonda kambisi. Kama hii mashua ingelikuwa na jaa samaki. Est-ce que la pesa ki Yesu? Je angelipatiaka Yesu? Réponse est non. Jibu ni hapana. Parce que bwato zalaki vide. Kwa sababu mashua ilikuwa wazi. Ezane loko na kati te. Amukukua kitu ndani. Il a cédé facilement. Akaipana kwa urahisi. Parfois. Mara ingine. Tangu mutu aza vide. Wakati mutu wana kitu. Tangu diable a vide mutu. Wakati shetani amepora mutu. Mutu apesa kabuatu na ye fasilema. Mutu anapanaka mashua yake kwa uraisi. Mutu amipesa kepanzambe fasilema. Mutu anajitowaka kwa Mungu kwa uraisi. Soko mwoni mutu aza konyo kwa ma. Ukoona mutu iko nateseka. Azole ke la baboma difficile. Anapitia magumu. E aboy komi pesa panzambe. Na anakataa kujitoa kwa Mungu. Talaye bien. Umuchunguze vizuri. Parce que na nature ya mutu. Kwa sababu kwa kizalikio ya mutu. Aseda ka facilement. Anajitoaka kwa urahisi. Soki azana manque. Kama anakoseo. Soki aza vide. Kama ana kitu. Il peut céder sa vie facilement. Anaweza toa maisha yake kwa urahisi. Epele. Wengi. Lelo ba koma ba sambeli. Leo amekuwa waombaji. Ba yebi nzambi. Wanajua Mungu. Makota na profondeur. Wanaingia vilindini. Parce que un jour bamikuta dans le manque. Kwa sababu kuna siku walijikutaka wanakoseo. Et tangu bazwaki appel ya Yesu. Na wakati waliitiwa na Yesu. Basedaki facilement. Wakajitoa kwa urahisi. Et comme nzambe nde mokeli. Na gisi Mungu jo muumbaji. Ayebike les humains. Anajua wanadamu. Basedaka facilement. Wanajitoaka kwa urahisi. Soki baza vide. Kama hawana kitu. Parfois. Mara ingine. Zambia kotika yo. Mungu anaweza kuacha. Oza la vide. Ubaki mtupu.
pour que abenga yo. Il y a kuite sasa. Parce que oko cède facilement. Kwa sababu utajitoa kwa urahisi. Et Bible lobi a cédé boato. Na Biblia inasema akapana mashua yake. Et Jésus a koti na kati ya boato. Na Yesu akaingia mu mashua yake. Pierre a continué na musala na ye. Petro akaendea kusuka wavu. Et Jésus a bandi kotea. Na Yesu akaendelea kuhubiri. Mais avant tea. Lakini kabla ahubiri. Ayebisi Pierre. Akaambia Petro. Est-ce qu'on peut pousser boato s'il vous plaît? Unaweza sogeza mashua yako mbali. Parce que boato ezalaki parti moko na mabele parti mususu na mayi. Mashua ilikuwa sehemu moja kubudongo sehemu nyingine mbali. Et Jésus a dit je ne peux pas travailler comme ça. Yesu akasema siwezi tumika hivi. Sunganga pousser boato nyoso na mayi. Unisaidie usukume mashua yote baharini. Bien aimé dans le Seigneur. Pendwa katika Bwana. Jésus a coquille jamais coopérer miracle na vie na yo. Yesu hawezi kamwe kutenda miujiza maisha yako. Soki boato na yo parti moko ezana mayi parti moko ezana mabele. Kama mashua yako sehemu moja iko ku udongo sehemu nyingine iko mbali. Et boato za image ya vie na yo. Na mashua ni picha ya maisha yako. Tu ne peux pas servir Dieu. Hawezi tumikia Mungu. Lokolomoko na mukili. Mguu mmoja mdunia. Lokolomoko na liloba. Engine mguu mneno. Ça ne marchera pas. Habitaendeka vipi? Soko lingi bikamwe salema. Kama unapenda miujiza itendeke. Écoute la parole de Dieu. Sikiliza neno ya Mungu. Jésus yabisi na Pierre. Yesu akaambia Petro. Tindika. Sukuma mashua. Boato na yo. Sukuma mtumbu ya. Na kati ya mai. Baharini. Za viri ta vie. Ni kusema maisha yako. Tika ngona liloba. Uiache muneno. Bimisali lokolomoko na mukili. Tosha mguu mmoja mdunia. Bimisa lokolomoko na lukuta. Tosha mguu mmoja mubongo. Bimisa lokolomoko na kintoki. Tosha mguu mmoja muchawi. Mi pesa bomo inayo epa nkolo. Ujitoe maisha yako yote kwa Mungu. Pour que Nzambe aitilize yo. Ili Mungu akutumikishe. Yaya. Pendwa. Okoza la bisika Nzambe azali. Unaweza kuwa kwenye Mungu iko. Mesoki lokolomoko ezali banda. Lakini kama mguu yako moya iko nje. E mususu na kati ya parole. Na ingine ndani ya neno. Oko vivre vikamwate. Hautaishi miujiza. Mena tongwa lelo. Lakini asubuhi ya leo. Na yeko lobana Pierre moko. Na kuyaongea na Petro moya. Puse nanu. Sukuma kwanza. Bimisa boato na yo. Tosha mtumbu yako. Esika ezali. Kwenye ilikuwa. Tindika ngona profondeur. Sukuma ya vilindini mufamaji. Mitika na liloba. Ujiache muneno. Vivre la parole de Dieu. Uishi neno la Mungu. Marcher. Lo lenge lilobe lobi. Sawa sawa na neno la Mungu. E Bible lobi. Na Biblia inasema. Tangu atindika ki. Wakati alisukuma. Jésus a commencé à prêcher. Yesu akaanza kuhubiri neno. Soko tindiki bomo inayo. Ukasukuma maisha yako. Na kati ya mai. Ndani ya maji. Bomo inayo. Maisha yako. Eko banda kotea. Itaanza kuhubiri. Maloba nayo. Maneno yako etambo lili nayo kutembea kwa yango moko ko banda kotea itaanza kuhubiri toboi bato akotanga ka Yesu na munoko tunakataa watu wakutaa jina la Yesu mukinyo tolingi na ta oyo tunapenda wakati mokileza na kati ya flu dunia mambo hayaeleweki tosala na ba chrétien tuwe na wa Kristo oyo vina bango moko wenye maisha yao yenyewe ezote ya Kristo inahubiri Yesu soki mtu atali yo mtu akakuangalia amoni yo anakuona alobi Jose a changé. Anasema José alishabadilika. Soke sana batu bakutana na Nzambe. Kuna watu walishakutana na Mungu. Oya kutana na Nzambe. Walishakutana na Mungu. Mais pourquoi? Kwa nini? Parce que ba moni ta vie. Kwa sababu wanaona maisha yako. Commence à prêcher. Inaanza kuhubiri watu. Come on daddy. Commence à prêcher. Come on daddy. Commence à prêcher. Maisha yako inaanza kuhubiri. Etangu atindika ki. Na wakati alisukuma. Essayez na tongwa lelo. Pima kwanza asubuhi ya leo. Ko pousser un peu ta vie. Sukuma kwanza maisha yako. Na kati ya mai. Mubahari. Bima bima bima. Toka mudunia. Bima na mkili. Toka mudunia. Bimisa ngo na rive pousser un peu. Tosha yo kubudongo sukuma kidogo maji. Ntumela ngai. Uniamini. Oko remarquer lo kwa mibale. Utagundua kitu cha pili. Sino yango moko ekobaluka matee. Maisha yako yenyewe itageuka mahubiri. Na ba kamera na yo ya kala. Na marafiki wako wa zamani. Ah papa pasteur yo po tungisi. Nasema baba mchungaji. Olobite na za pasteur. Otei bangote. Me votre façon de vivre. Lakini namna yako ya kuishi. E bandiko te ya Kristo. Inaanza kuhubiri Yesu. Na sambeli pona mtu moko na tongwa lelo. Acha niombe mtu moyo asubuhi ya leo. Que ta vie prêche. Maisha yako ihubiri.
Maisha yako ihubiri. Soki batu batalio boy. Watu wakakuangalia hivi. Balobi papo yo a changer. Wanasema huyu baba alikutana na Mungu. Tozako benga ye vie chango. Tulikuwa na muita vie chango. Na mikeno vioyo. Mikeno uvie. Fia kole kate. Binti ya Yesu pita. Melele koma kaba priere ba Yesu Yesu. Lakini leo ishakuwa mafaya faya faya. Ah Zambia zali. Ah Mungu iko. Toko landa kaka bino. Utafuta tu nyi tutawafuta. Tozana sima. Huko nyuma yetu. Sana vitu ta vie. Nikusema maisha yako. Commence à prêcher. Inaanza ubiri. Aya aya. Priere nangai. Maombi yangu. Vina yo. Maisha yako. Ete ya Yesu. Ihubiri Yesu. Ngana zo ganga. Nani iko nalalamika. Meyoko ganga te. Wewe utalalamika sadadi. Etambo lili na yo. Kutembea kwako. Elateli na yo. Kumwenendo wako. Elateli. Kufae kwako. Elopeli na yo. Kusema kwako. Batu wala... Watu wanasema hapana. Akutana na Yesu. Uyo isha kutana na Yesu. Ile veritable. Kweli Yesu wa kweli. Je prie. Naomba. Na keko sambele la yo. Acha ni kuombe. Peche sheri nyonsu. Kila zambi unapendaka. Oyo mekaka kotiko soko kate. Enye unapimaka kuacha lakini inakushika. Sous l'onction du Saint-Esprit. Chini ya upako wa Roho Mtakatifu. Lelo. Leo. Eke kotika yo. Inaenda kuachilia. Sous l'onction. Chini ya upako. Prophétique. Ya unabi. Na keko puse vina yo. Na skuma maisha ako. Na profondeur. Vilindini. Bimana christianisme. Toka mu Kristo. Superficiel. Ya juju. Lelo tele milobo yo koi. Leo na shimama kesho wanaanguka. Kenda na profondeur. Shuka vilindini. Keta vi. Maisha yako. Eba na kote ya Yesu. Ianze upiri Yesu. Soki batu batali yo. Batu baka kuona. Bamona bonzambe. Baone umungu. Na permission na kibostali na kutasha mukitumishi ya kosale la zambe na masumu ya kutumikia Mungu muzambe na puse vina yo na mina sukuma maisha avotea kabla ubiri soki batu batali longi na yo watu wakaona sura yako balobi yo za musale ya zambe wanasema wewe uko mtumishi wa Mungu paske mafuta ya sainteté kwa sababu upako wa utakatifu paske mafuta ya nzambe upako wa Mungu esali kolona yo iko juu yako enome ki marche dans la sanctification uko natembea mutakaso soko Tu vois la crainte de Dieu. Et l'opéli na ye. Et taleli na ye. Olobi cet homme. Il est sauvé. Et na tomboli lobo konangali. Et loko zako kokate. Masango yon meka kotiko kokate. Le loke kotika yako. Na keko sampele la yo. Via masturbation. Maisha kujitosheleza. Via kindumba. Maisha ya bukawa. Na keko te konekte yo na yambo. Na kukutosha ndani. Yo za rachete. We umekombolewa. Fina yo. Maisha yako. Watu epele bazo tale la. Watu wengi wanaangalia. Suki yo eshuwe. Kama unashindwa. Wako te kuraje batu epele. Utafucha watu wengi moyo. E purke miracle salema. Ili miuchisa ifanyike. Ifoke na na profondeur. Shati wanda vilindini. Mitika na liloba. Ujiacha muneno. Loba oye koyae ya. Kama ya vitakuya vikuye. Soki na kosambwa kama nitaibika soki na kotambola makolungulu kama nitatembea mikono wangu nalikina nunabanga nzambe nianze kwanza ogopa Mungu na tambola dala sanctification nitembea mutakaso Pousse un peu ta vie. Sukuma kwanza maisha yako. Tindika ngomuke. Sukuma yo kidogo. Bima na rive. Toka kudongo. Kenda na profondeur. Wende baharini. Na keko sambe la pona yo. Naenda kukuombea. Ulinga nzambe. Ulipendaka Mungu. Memakaya ekanga yo. Lakini bangi chimboke kakufunga. Lelo. Leo. Sous l'onction du Saint-Esprit. Chini ya upako wa Roho Mtakatifu. Je parle comme un père. Naongea kama vile baba. Que Dieu m'a établi dans cette église. Mungu alinishimika mwi kanisa. Na keko kata lie ya masanga. Na kata kifungo cha pombe. Oyo ute pa batata na bino. Enye inatoka kwa baba wenu. Na kati lie ya kindumba. Na kata kifungo cha bumbaraga. Na kati lie ya masanga. Kifungo cha pombe. Ya lukuta. Cha bongo. Na kati yango. Na kata ya kifungo. Na kati yango. Na kata ya kifungo. Yo za rachete. Wewe umekombolewa. Fina yo ifoetea maisha yako ihubiri maloba na yo ifoetea maneno yako ihubiri ozo retarder miracle unachelewesha miujiza akosi ya masumu kwa sababu ya zambi maintenant lelo sasa leo satana
alinga to watika na keko puse vina yo na sukuma maisha yako na profondere ya priere vilindini vya maombi na profondere ya consacration vilindini vya kujitoa na kompo na Yesu Kristo jina la Yesu oyantimie latie wenye naamini vifae mwili tamasha kata atanga imoko na kulanda Yesu Atanga moko na kolanda Yesu Atanga moko na kolanda Yesu Na kozonga na simate Yesu liboso Yesu liboso Nyonso na sima Yesu liboso Nyonso na sima Yesu liboso Na kozonga na simate Atako finga Na kolanda Yesu Atako finga na kolanda Yesu Atako finga Na kolanda Yesu Na kozonga na simate Oh atabampiaka Na kolanda Yesu Ata biampiaka na kolanda Yesu Ata biampiaka na kolanda Yesu Na kozonga na simate Nyonso na sima Yesu liboso Nyonso na sima Yesu liboso Nyonso na sima Yesu liboso Na kozonga na Instrument. Est-ce que vous pouvez sentir bien? Jésus. Alléluia. Oh, atanga imoko na kolanda Yesu. Atanga moko, atanga imoko na kolanda Yesu. Yahweh, atanga imoko na kolanda Yesu. Hallelujah. Na kozonga na simate. Tele manano place aux alliés. Simama tu kwenye uko, simama pa. Omone loko zo bangi sayo. Unaona vitu vinakuogopesha. Eloko zo bangi sayo. Kitu enye na kuogopesha. Soki na zui decision. Nikachukua uamuzi. Ba master ba kutika ngai. Ba pire yangu bataniacha. Na kutika langa moko. Itabakia mie peke. Famie kubwa kisangai. Jamaa itanitupili. Yaya. Pendwa. Ataba tubatiki yo. Hata watu wanakuacha. Pona Yesu. Juu ya Yesu. Kangamana ye. Shikamana naye. Ayaya. Come on, daddy. Atotika liyo moko. Hata unabaki mwenyewe. Batunyoso babwaki yo. Watu wote wanakutupa. Un jour, kuna siku, bako pesa kayo raison. Watakupatia ka sheria. Naibisa komi kolonyo soko regreta kate pourquoi tu as accepté Jésus-Christ dans ta vie. Nakwambia kila siku hautajuta gisi ulimkubali Yesu maisha yako. Gospel. Est-ce que tu as ma place aujourd'hui? Unaweza simama kwenye huko. Oza suspeyo Est-ce qu'on peut bouger mukete Est-ce qu'on peut tambolate Marcher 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 Mulongo mulongo Est-ce que zana racheter mon quoi Marcher Marcher Ça va petit maman lolé salut moi bien. Si ma paix mon mouchoir aux autres prépare pour la victoire. Oh atanga imoko na kolanda Yesu. Atanga moko moko na kolanda Yesu. Yahweh atanga moko. Yahweh na kolanda Yesu. Yahweh na kozonga na simate. Oh atanga imoko Atanga moko moko na kolanda Yesu Yahweh Atanga moko Yahweh na kolanda Yesu Yahweh
mate wo atanga imoko kolanga yesu atanga moko na kolanga yesu yawe atanga moko yawe kolanga yesu yawe na kosonga na simate oso kende liboso na drapo e victoire na moko atanga moko na kolanga yesu yawe atanga moko yawe
Kombo na ye yebani te. Jina yake haijulikani. Menzambi ayebie. Lakini Mungu anamjua. Na likinalo bana mtu moko. Acha niongee na mtu moko. Tangu bazo pombo ama. Wakati wanabarikiwa. Moteme sala yo pasite. Roi sikuume. Koyoke la bango shua te. Usibasikilie uvu. Soki bwato na bango etondi. Kama mashua yao inacha. Eko koma tur na yo. Turi yako itafika. Eske na zote ya mtu moko. Loba na Pierre. Ambia Petro. Miracle zaka kaya yote. Miujiza iko yako tu. Limale zaka kaya yote. Doa iko yako tu. Elevasyo. Kuinuliwa. Ezaka kaya yote. Iko yako tu. Zambe. Mungu. Azan zambe ya biso. Mungu watu shiabate. Après kosila na na yo. Kisha kumalizana na wewe. Akobanda na ngai. Ataanza na mimi. Après kobalisa yo. Kisha kukuoesha. Akobalisa penga. Atanioesha na mimi. Après kotombola yo. Kisha kukuinua. Akotombola penga. Aliinua na mimi. Après kotombola yo. Kisha kukuinua. Akotombola penga. Aliinua na mimi. Ae. Laba eya. Koyoke la mutu suate. Sita sikilia mutu wivu. Bonga na yo. Fanyiki wako. Bwato na yo etonda. Mashua yako echai. Meyebe loko moko. Lakini uchue kitu moja. Shue. Mungu. Azazambi abisonyos. Ni Mungu watu shia bote. Abandaki na yo. Alianza na wei. Meabosa ningate. Lakini haya ni sabu. Soki asila nina yo. Akamalizana na wei. Akobanda nangai. Ataanza na mi. Mabenga kibambo. Bali maita. Boya. Kukute. Boya. Kukute. Bango peba yena buwato. Na wakakuya na mutungu. Bango peba tie mbishu. Na wakatia samaki. Buwato na bango etondi. Mashua yao ikacha. She prophetize. Prophetize na. Oya sala kina voze. Yenye alifanya na jirani. Akeko sala pena yo. Na wea atabifanya na wewe. Heee. Loba fire ya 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 ya. Esko kutomba la maboko na sakole. Unaweza inua mikono dhati ya utabii. Je sens l'onction prophétique. Na ishu kwako ya unabii. Eske Bartime moko wazao. Yes daddy. Loba na za Bartime. Sema niko Bartimayo. Loba na za Bartime. Sema niko Bartimayo. Bino batubo pambu wama na tongo. Yewe mulibariki waka mapema. Musili sate. Amukumaliza baraka. Paske zashe. Kwa sababu Zakayo. Apambu wama tangu Yesu wazokota. Alibariki wakati Yesu iko na ingia. Bartimea rata. Bartimaya kamuswata. Menako bima ya Yesu. Lakini kwa kutoka kwa Yesu. Bartimea rekiperenzo mbode swa. Bartimaya kapata za musha musha. She prophetize. Prophetize nani. Oya sala kina voze. Abi alifanya. Ako sala pena yo. Atavifanya na wewe. Sambe azaya biso nyos. Ayaya Mungu ni watu sebo. Abali sakio. Alikuwawesa. Ako bali sapenga. Ani atanioesa. Apesa yombongo. Alikupa pesa. Ako pesa penga. Ani atanipa. Inde kalabushede. Chuk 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 chuk. Betsa malolo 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 malolo. Kota na bulongo bulongo bulongo. Kota na bulongo. Wana osolo banzambi azaya bisonyos. Mungu ni watu shia. Oya sala na Jeo Maria kosala na bai. Atanga moko. Atanga moko. Atanga moko na kona na Yesu. Yes. Atanga moko na kona na Yesu. Toke srima, toke srima, toke srima. Tell me sa voce. Shimamisha jirani, shimamisha jirani. Tell me sa voce. Shimamisha jirani. Nyata biloko wana bien. Pika. Pika vizuri, pika vizuri. Maboko na yoli kolo. Mikono miwili tu. Maboko na yoli kolo. Mikono yako juu. Osolo bana kati na yo. Oya sala na na voisin. Yenye alifanya na jirani. Hallelujah. Ako sala pena ngai. Atavifanya pia na mimi. Osoye mi sa voisin. Unaambia jirani yako. Ako yoke la yo motema pasi te. Sita kufikilia wivu. D'ailleurs. Kwanza. Na so sambele la yo. Niko na kuombe. Wato na yo. Mashua yako. Etonda. Ichae vya mbu. Tuke koma tu na ngai. Kituru yangu ifike. Betsa bololo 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 bololo. Naba angelo baso kamwa yo. Narizme Emanuele. Wo atanga imoko. Nakola na
Yesu. Atanga moko. Atanga moko na kolanda Yesu. Yahweh. Atanga moko. Yahweh. Na kolanda Yesu. Oh. Na kosonga na simate. Oh, atanga moko. Na kolanda Yesu. Atanga moko. Atanga moko na kolanda Yesu. Yahweh. Atanga moko. Yahweh. Kazi ya kuitiwa. Musalo bako penga yo. Kazi bata kuita ako. Nipambo liyo bazo penga yo. Baraka viko na kuitia ako. Est-ce que c'est Jean-Pierre? Je, ni John Peter. Oui, c'est moi Jean-Pierre. Ndiyo ni mimi John Peter. Est-ce que tu peux passer au bureau? Je, uneza pita ku office. Il y a quelqu'un qui te cherche. Kuna mutu anakutafuta. Yo. Waye. Bako utilize mwato na yote. Mata tumikisha mashua. Me bako penga yo. Nini bata kuita. Je libère l'onction. Je reçois. Yako penga ma. Je reçois. Yes. Gauche. Yo, ça va t'es. Gauche, droite. Gauche, droite. Gauche, droite. Gauche, droite. Pepa, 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 pepa. Okuna na lola. Oh non, t'es. Tombola ma boko est à la chair. Il doit me connaître, ma zama. Il y a tout roi et corate yote. Il y a un timelanga na zamo sali azamba. Il y a un timelanga na zamo sali azamba. Il y a un timelanga na Mais je libère la foi. Je libère. Na achilia. L'onction. Upako. Yako pesa yo kontima. Yako kupa imani. Yako rekomase. Yako anzilia tena. Je parle comme prophète de l'éternel. Recommencer. Place mon toi Shuaki. Ce n'est pas facile. Aiko rice. Ezo senga yo énergie mususu. Inakuomba nguvu mpya. Yango la kiko sambele la yo. Acha ni kuombe. L'onction. Upako. Ya yoko recommencer. Yako kuanzilia tena. Yesu ayabisi Pierre. Yesu anambia Petro. Mwaka makila. Tupa nyavu. Bisika wa Shuaki. Pale pale kwa ulishindwa. Recommencer. Kuanzilia tena. Je prophétise. Prophétise tena. Bisika wa Shuaki. Pale kwenye ulishindwa. Oke koreishi. Unaenda faulu. Tina lisusu demande. Aomba tena kazi. Dina lisusu demande. Aomba tena kazi. Recommencer. Kuanzilia tena. Eko simba tu roi. Itafaulu ya marai. Na tena je libère cette onction. Je reçois. Ya yoko recommencer. Je reçois. Plus que l'énergie ya kala. Zaidi ya nguvu ya zamani. Sala maboko boy. On, panua mikono yako. Sala maboko boy. Panua mikono. Papa nzoto elembi. Oh dadi mwili mechoka. Mote me commence à la passe. Ah, roi naanza niuma. Na côté ba gêne. Na ingia mafuko. Na côté ba profondeur. Na ingia vilindi. Mais rien ne marche, papa. Lakini mambo aendeke. Mais Jésus a dit sur Pierre. Yesu anambia Petro. Recommencer. Anzilia tena. À ma qualité de l'homme de Dieu. Kama na pio Jehova. Je lui perds l'onction. Na achilia upako. Oye ko pesa yo makasi. Enye itakupa nguvu. E pesa yo kontima. Ikupe imani. Ya ko recommencer. Ya kuanzilia tena. Esiko weshuaki. Kwenye ulishindwaka. Kenda ko recommencer. Wende wanzilia tena. Libalo yeshuaki. Ndo ilishindwa. Ya turo ye ko simba. Ya mara hii itafaulu. Wow. Loba na yambi yako. Je reçois. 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 Loba na yambi yako. Yes.
esengo yosha nango epesa yonkuya kurako na yakore komase uanzilie ten kobanga te turo ye kosimba ya marai tafaulu bulongo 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 Na zobanga daddy, na zobanga, parce que toute la nuit j'ai échoué. Papa, na zobanga te, kobanga te. Osiogope. Kobanga te. Osiogope kito. Yamba kontima. Pokei man. Yakobande la lisusu. Yakwanzilia tena. Yaturo yekoshuwe te. Yamara ya itashindo. Yamba nguya. Pokei andu. Yakorefe. Je reçois. Yaturo yekozala na sikse. Je reçois. Yamba nguya. Je reçois. Yakobanda kotonga. Je reçois. Yaturo yekobunga te. Je reçois. Gauche, droite. Malembe, droite de Liboso. Gauche, poussez la grille de joie. Dieu, ce n'est pas seulement les dieux des gens qui témoignent. Aiko Mungu ya wale watu wanashuhudia. Azanzambe abiso nyonso. Ni Mungu wetu sie wote. Bato ba témoigner le lot. Batu benye bali shuhudia le. Cela veut dire Nzambe asali na bango le lot. Ni kusema Mungu aliwatendea le. Après bango. Na kisha abo. Eko sala yo. Itakuwa. Eko sala yo. Itakuwa we. Eko sala yo. Itakuwa we. Zambia zaya biso nyonso. Ah, Mungu ni watu sebote. Zambia zaya biso. Nyonso. Zambia zaya biso. Nyonso. Osui le lo. Unapata le. Motema yaya, motema paste. Romu baya apana. Ngata tana yo. Mie mamako. Lipango liya muto sala kange loko te. Baraka ya muto enifanye kitu. Sikse yande kwe sala kange loko te. Kufuma ya muto enifanye kitu. Paske na yebi. Kwa sababu na juu. Apre ye. Kisa ye. Ezangai. Ni mimi. Paske juu. Kwa sababu. Azanzambi ya bisonyo. Mungu ni Mungu watu sebote. Mon père. Oh, una na lola, ese nguezali. Una na lola, ese nguezali Yahweh. Una na lola, Yahweh. Ese nguezali Yahweh. Nangosoka na
Silisa ya kisasa te. Hautamaliza viwanja vya Kinshasa. Kile lo. Paka le. Na gombe. Mugombe. Mapango ya koteke zali. Viwanja vya kuhusisha liko. Oyo basili siko tonga. Kanya banamaliza kuchenga. Batemwanye. Bana shudu. Nibayeba. Bangijua. Biso basusu oyu. Si bengine. Zambia bosa na kibiso te. Mungu wana kusahabu. Tenge sile nina bango. Kisi anamalizana nao. Nakobanda na biso. Ataanza na shudu. Eske ti kruwa la parole. Ay, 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 ay. Je crois. Dima ezala ya yo. Je crois, daddy. Motema sua yo te koyoka motema pasi. Usisikie wivu, ro iskulume. Kolo pona nini utikinga ite. Oh, mnukungu nani acha. Sambela ye boto na ye tonda mbangu. Omba, mashua yake ichae mbio. Asomba bamfio, asomba nyosu. Anunue bandege, anunue mbato. Mesoke tondi. Lakini bikacha. Oya yo zalaki vide. Yako ilikuwa wazi. Eko tonda pe. Itacha pia. Loba amen. Nake ko sambele la yo. Acha ni kuombe. Place nyosu ko zalaki manke. Pasi yote kulikuwa ukosi. Place nyosu ko zalaki vide. Pasi yote kulikuwa. Que le Dieu de Manoël attendit ça y'a encore. Est-ce que na 10 ans passés, na 30 ans, miaka makumi tatu, na 20 ans, miaka 20 napita, na kombo ya ba pasteur, je majina ya bachungaji, na gomo oyo, apa gomo, baba zaki na kombo, nani balikuwa na jina, est-ce que Jean Omar zalaki, est-ce que daddy Omar alikuwaka. Melelo. Lakini leo. Fire. Chu. Ah! Oh, atanga imoko. Loba amen. Est-ce qu'on sentima? Je unaamini. Nazote yo dans la victoire parce que to uti na bitumba. Natoka mvita. Deja nzambe alongi siyo. Mungu amesakupa ushindi. Yaya ntimela ngai. Pendwa niamini. Na songi lisusu. Na rudiria. Na gomo oyu. Apa goma. Na bagoma trasien. Watu wakaji wa goma. Boba salaka na mboko oyu venta pasi. Menye balikuwaka hapa miaka 20 na pita. Eske ba patro bazo ningisa leno. Je, mabosi balikuwa na tingiza leno. Boba zo ningisa leno. Menye liko na tingiza leno. Ndebo boba salaka na venta. Je, balikuwa na vuma yo wakati. Barenya na tango na bango. Balitawala wakati yao. Basala sikse. Akavuma. Maboto na bango etonda. Mashua zabo zikaja. Ekomi turu abatu mshushu. Inakuwa wakati ya watu wengine. Ya dire zate. Ya nguvu aliko. Yope uko temwanye. Na we utashuhudia. Ya dire zate. Ya nguvu aliko. Yope Zambia kotombola yo. Na we Mungu atakuinua.
Et tant que nous sommes là, nous avons 2000 personnes. Nous avons 2000 Zambé na Lola. Akekotombola bango ava feme. Nalomi ava feme. Ava feme. Ava feme. Ekekolata nzoto. Ekekolata nzoto. Loba ava feme. 2000 personnes. Zambe akekotombola bino. Nazomona ordonnance. Oye zo tanga mana RTNC. Kombo na yo na kati. Soko timi ekeko lata zoto. Nazomona na remanyema. Ya gouvernement provincial. Yo pe ekeko kota. Loba mene lata zoto. Jesus, Jehovah, Jehovah. Est-ce qu'on dit, est-ce que tu crois? J'ai un ami. Tombe la mabo comme elle. Il n'a pas de Tombe la mabo comme il va aller le colo. Il n'a pas de mille le jour. Si tu crois, comme mon ami. Et puis ça ensemble, merci. Ou bien Mungu wa sante. Zambe na kanisa ki obosa na kingani. Mungu aogulisa. Na kanisa ko zambe ya Pierre. Niliwazia uko Mungu tu wa Petro. Orko zambe ya bisonyo. Kumbe uko Mungu wetu shie wote. Hallelujah. Jesus. Banda ko rendre grâce Padre. Wanze kushukuru Mungu, wanze kutukuza Mungu. Dis merci à Jésus. Say thanks to the Lord Jesus. Merci Seigneur. Thank you Jesus. Hallelujah. Kwa Mungu wa rikaba la bashala. Nasema asante. Kwa wema wako. Kwa maana fadhili. My goodness. Zako za dumu. Hallelujah. Hallelujah. Milele na milele daima nitaima sifa zako mbele ya watu wote nitaima sifa zako mbele ya watu wote kwa Hallelujah, Hosanna na yo Hallelujah, Aida benga yo na ye. Hallelujah, Aida pesa yo ni ye. Hallelujah, Aida benga yo na ye. Hallelujah, Aida pesa yo ni ye. Hallelujah, Elo menanga tele mae. Hallelujah, Elo menanga tele mae. Zoa ofrande na yo simba ngo na mabuku. Shika mbegu yako inoe juu. Tombola ofrande na ona mabuku. Inoa mbegu yako juu. Ce n'est pas une offrande ordinaire, c'est une offrande action de grâce. Ni sadaka ya tendo ya shukrani iko sadaka ya kawaida. L'offrande sadaka ya destruction ya œuvre ya diable. Ya kuharibu kazi za shetani. Seigneur na kanisa ko bosa ningai. Mungu niliwaza umenisahau. Na kanisa ko zaka nzambia Pierre. Niliwaza wewe uko tu Mungu wa Petro.
Nilikuwa nafikiria wako Mungu tu aidi na bala. Kwa Nzambe Dausa. Wa Mungu wa Bensoni Dausa. Kwa Nzambe ya Bisonyos. Kumbe wako Mungu wetu shie bote. Merci Seigneur. Asante Yesu. Yango na zo matana hotel. Jomana napanda juu ya mazaba. Avec mon offrande d'action de grâce. Na sadaka yangu ya tendo la shukrani. Ya destruction ya œuvre ya diable. Ya kuharibisha kazi za shetani. Maladie. Magonjwa. Misère. Mateso. Chômage. Kukosa kazi. Pauvreté. Maskini. Et baby sami. Inaharibika. Na kompo na Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Na keko sambelo na tongo alelo. Na kuombea supu ya leo. L'onction de Dieu. Upako ya Mungu. Oya kompanya kingai na tongo alelo. Enye lishindikiza dadi ya supu ya leo. E impacte vina yo positivement. Ishawishi maisha yako kwa namna mzuri. Yo muto yaki malade. We mwolikia mgonjwa. Eko matayo etumbe loyo. Kupanda kwa kwa ima sabaha. Malado ane zoti kalao. Iyo magonjwa inabaki hapa. Ukaukiwa ane zoti kala. Ukaukiwa inabaki hapa. Yesu azolongo la maladi wana. Yesu anaondoa hiyo magonjwa. Evre nyoso ya diabli. Kila kazi ya shetani. Eke kubemi samana vina yu. Iaripike maishako. Na kompo na Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.